na kuweka historia kama hizo ambazo tumeziweka sasa hivi, na tumeweka alama kwa klabu ya Azam. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kuvuka katika hatua hii ya makundi. Kuna siri gani nyuma ya mafanikio haya ambayo mmeyapata Azam FC? Siri ni kuwa pamoja kama klabu na kufuata matakwa ya klabu na kufanya vile ambavyo klabu inataka ili kufikia malengo. Pengine mna malengo gani baada ya hapa sasa? Pengine tuwashuhudia katika hatua ya finali, nusu finali, ama kuchukua ubingwa kabisa? Sisi tunajipanga vizuri. Tunajipanga vizuri kwa sababu mashindano ya kimataifa kwamba tunajua ni magumu kiasi gani, na tunashukuru sana tuna benchi la ufundi ambalo lilikuwa bora, tuna kocha mzuri, kocha mkubwa Afrika. Kwa hiyo tutafuata matokeo yake, tutafuata na mifumo yake ili kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Faisal, nikikumbuka mara ya mwisho katika hatua kama hii ya makundi ulikuwa na Young Africans, lakini hukufanikiwa kucheza hatua ya makundi. Ndani ya Azam FC umefanikiwa. Ni faraja kwa kiasi gani kwa upande wako kuandika historia? Kwa mimi ni faraja kubwa, na ni malengo yetu kama wachezaji ili kuweka alama kubwa katika klabu hii kubwa ya Azam FC ili tufanye vizuri katika mashindano haya. Pengine uwepo wa wachezaji wenye experience ya kutosha kama Himidi Mau, Jafet Kitambala imeongeza motisha namna gani kwenu kama wachezaji? Imeongeza motisha kubwa kwa sababu ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wazuri, na wamekuja kutuongoza vizuri kwa sababu ni wana experience kubwa katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeunga kitu kimoja ili kufanya vizuri katika mashindano haya. Ndani ya kocha Ibenge, pengine mnajiona mkiwa wapi katika hii michuano ya kimataifa? Kocha Ibenge ni mchezaji, ni kocha mzuri kama nilivyozungumza awali, ni kocha mzuri katika mashindano haya na anajua vizuri. Kwa hiyo tutafuata mifumo yake ili kufanya vizuri na kufika mbali katika mashindano ya kimataifa. Mlitegemea mtaconcede goli nyingi zaidi kiasi hiki? Sisi tumefanyia mazoezi na tumewaangalia KMKM ubora wao na udhaifu wao. Kwa hiyo tumefanyia mazoezi na ndio maana tukapata magoli mengi katika mchezo leo. Ugumu wote ama ilikuwa ni rahisi? Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu KMKM wamekuja kutuheshimu kwa sababu kwa nyumbani, na timu yote ambayo inakaa nyuma inakuwa ngumu sana kuwatanua na kufungua nafasi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitufundisha mwalimu katika uwanja wa mazoezi na tumekifanyia kazi kupata magoli mengi. Unasema ukipiga hatua mbeleni ndio mambo yanakuwa magumu zaidi. Kwenye michuano hii kuna Wydad Casablanca, lakini nanyi pia Azam FC mpo umo, lakini mna kocha mwenye profile kubwa. Kwenye hatua zinazofuata, Faisal Salum, kama wachezaji mmeshajiandaa kisaikolojia? Bahati nzuri mashindano wachezaji wengi wanajua kila hatua wanaopiga mbele ni mashindano yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo sisi tutajiandaa vizuri kimwili na kiakili, na tutafuata maelekezo ya walimu, na mwalimu alituambia kwamba kila tunaposogea mbele mashindano yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo sisi tutataka uvumilivu na kutuliza akili na kufanya kazi. Ndio timu ambayo mmechukua hela nyingi za serikali. Sio kama Defilisi huko. Defilisi kweli? Defilisi. Kamia. Kabisa. Sawa, mimi nikushukuru. Asante sana, nashukuru. Kwamba kwa ubora wa timu zinazotoka Tanzania safari hii katika klabu bingwa barani Afrika na katika kombe la shirikisho, hatuna mashaka kwamba timu zetu zitacheza fainali zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam FC, na leo kwa sababu wameshinda magoli 7, fedha zao za goli la mama kwa kila goli ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo leo wameibuka na shilingi milioni 35, lakini kulikuwa na fedha zao zingine shilingi milioni 10 za kule Zanzibar. Nilikuwa kwenye jukumu jingine, nilikuwa sijawapa. Kwa hiyo leo nimewapa jumla shilingi milioni 45 za goli la mama. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, anawapongeza Azam FC, anawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Amefurahi kwa kiwango chao, anaamini kwamba timu yoyote itakayokuja barani Afrika mbele ya Azam tunayo timu nzuri ya kutuwakilisha. Lakini zaidi ya hapo, anaomba wachezaji waendelee na moto ule ule, wajue kwamba wanacheza kwa ajili ya timu yao, wanacheza kwa ajili ya Tanzania, wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo waendelee kupambana na yeye ataendelea kuwaunga mkono. Na wakifika robo finali, goli la mama linatoka milioni 5 linakwenda milioni 10. Nusu finali milioni 20. Finali mzigo mnene. Ulitarajia mvua ya mabao ya namna hii? Hawa wachezaji jana, niwape siri. Jana walinipigia simu, tena simu ngeni, hata almanusura nisiipokee. Wakaambia bwana, sisi wachezaji wa Azam FC tumekupigia. Tunaomba tukuambie mapema kabisa, kesho jipange. Jana waliniambia wanafunga leo magoli 8. Nikamwambia nyie haiwezekani, 8 vipi? Si hata mngefunga nusu kule Zanzibar. Wakasema sisi tunafunga 8. Bwana, wameni challenge.
Yule jamaa mlikuwa mnanichora mwaka juzi yule, leo kapepea kweli kuongeza hela. Maana yake mimi sikutarajia kama wangefikisha magoli. Hawakufika 8, wamefika 7, lakini kwa kweli wamefunga magoli mengi kinyume na nilivyotarajia. Nilijua pengine watashinda, lakini sikujua wangeshinda magoli mengi namna hii. Lakini muhimu zaidi ni timu nzuri, pressing nzuri, midfield zao ziko vizuri, wanafunga vizuri, magoli mazuri. Yani everything is fine. Unaiona Azam FC ikifika robo finali au nusu finali? Naiona kabisa. Sio robo finali wala nusu finali. Naiona Azam ikienda kucheza finali. Maana sasa tushaanza kuzoea Tanzania. Kila mwaka haya mashindano ya kimataifa kuna timu yetu inacheza finali. Kwa mwaka huu unaziona kabisa timu za Tanzania zote zinakwenda makundi, zote zitakwenda robo finali, zote zitakwenda nusu finali, na inshallah timu za Tanzania zitacheza finali. Klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo unaona timu zetu 4 zinavyotuwakilisha vizuri, unaona kuna deni kubwa katika sekta ya michezo, hasa kuendelea kutazama mpira wa miguu? Deni bado tunalo, kwa sababu bado tunahitaji kufanya vizuri zaidi hapa. Kwa sababu sisi leo Tanzania, uko nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki. Tulikuwa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tumeshafika kwenye level ya Afrika. Sasa natamani nione timu za Tanzania zinacheza ile michuano ya dunia ile ya vilabu. Nataka nione huko, na inawezekana. Inawezekana kabisa. Sasa jamani, kabla mjamaliza na mimi niko na makamu wa rais wa TFF, ndugu Nyamlani, naomba mumsikilize. Karibu sana kaka. Asante. Ndio. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza Azam. Hii ni hatua kubwa na sisi TFF tunawapongeza. Sisi wote ni mashahidi, Azam wamewekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye michezo. Tumekuwa tukifanya kazi na Azam kwenye sponsorship ya ligi yetu kwa miaka mingi sana. Lakini changamoto ambayo Azam wameileta ndio imesukuma na timu zingine hizi kubwa kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ushindi wa Azam kwetu sisi ni ushindi wa nchi. Wanaiwakilisha nchi. Tumepata timu ya kwanza imekwenda, kesho wengine wanacheza na kesho kutwa. Sisi mategemeo yetu kwamba timu zote zitafanya vizuri na zitakwenda kwenye group stage. Na kama alivyosema katibu mkuu kwamba matumaini yetu tufike mahala basi finalist katika makombe yote haya makubwa watoke Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa ushindi mkubwa, lakini naupongeza management ya Azam kwa investment ambayo wanafanya kwenye mchezo wetu. Kwa kiasi gani tunapiga hatua Tanzania kwenye eneo la michezo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Mimi nitaongelea zaidi mpira, michezo Msigo yupo atazungumzia. Lakini ukitaka kujua maendeleo ya michezo, ukiona hata wingi wenu hapa, mnavoripoti kwa wingi, manake kuna bidhaa ambayo inauzika kwenye mpira. Na sisi tulikotoka huko ilikuwa timu zetu mechi ya kwanza ya mtoano tunatolewa. Lakini sasa hivi ni mazoea watu kuona nusu finali, kuona finali katika Tanzania. Kwa hiyo ni ushahidi wa kuona uhitaji vitu vingine kwenda kwenye takwimu, kwa sababu juzi tumeona Azam pale Zanzibar Simba wamecheza finali. It's not a game, it's a rich thing.